Kongamano kuhusu hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ilatia kikomo hii leo katika chuo kikuu cha Kenyatta. Kutokana na kongamano hili, mwanga wa matumaini kwa vyuo vikuu vya Afrika waanza kuonekana, huku wanafunzi wakiwezeshwa kushiriki kikamilifu katika hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wakati mradi huu unahitimisha safari yake ya miaka minne, maoni muhimu yamejadiliwa na wasomi na watunga sera kutoka Afrika na mataifa mengine. Mwanahabari wetu Brenda Nyongesa alihudhuria na kuandaa taarifa hii. Leo ikiwa siku ya mwisho ya kongamano la Climate U kufika ukingoni, mpango ulioanzishwa mwaka 2020 ukiwalenga wanafunzi wa vyuo vikuu vya Afrika katika kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi kwenye nyanja mbalimbali. Kwa mujibu wa utafiti wa Afrobarometer, asilimia 37 tu ya Afrika wanauelewa wa mabadiliko ya tabia nchi, ikilinganishwa na asilimia 80 huko Ulaya na Amerika Kaskazini. Collaborative online international learning program focus on climate change and sustainable development. And this proposal is very much informed with a lot of the debates and engagements in which part of that has been discussed during this past week with the conference around the intricate, complicated nature of climate change. Katika mazungumzo ya sera yaliongozwa na Daktari Rosiana Langi kutoka Chuo Kikuu cha Pasifiki Kusini, Fiji, Professor Mike Kuria, mkurugenzi mtendaji wa tume ya elimu ya vyuo vikuu, alisitiza jukumu muhimu ambalo elimu ya juu inalo katika kuelimisha wananchi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Alitoa wito kwa vyuo vikuu kuunda mazingira mazuri kwa utafiti. We can prioritize programs, we can revise standards and guidelines to accommodate climate change friendly policies, we can reward universities that adopt climate friendly policies like recycling, you know, things like that. We can reward them. And finally, we can also prepare advisory. One of our responsibilities as regulatory agencies is to prepare advisory for government. And we can look at this, what's happening. I think you can work with us as experts in that area. You give us the technical advice, we prepare those advisories, and we deliver them to our good friends who are here in the ministry and see whether we can have some friendly policies related to climate change. Ushirikiano mkubwa kati ya vyuo vikuu na serikali ili kukuza uwajibikaji wa pamoja katika hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na umuhimu wa msaada wa serikali katika utoaji wa kwa rasilimali na utekelezaji wa sera kwa miradi inayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi ukitiliwa mkazo. The government can assist in terms of enforcement of the policies once created. They can assist to enforce these policies which can mitigate against the climate change. Wakati kongamano la Climate U likihitimishwa, macho yote sasa yataangazia mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 2025 utakaofanyika huko Belém, Brazil. Kwa sasa vyuo vikuu vya Afrika vina matumaini kwamba maarifa na mitandao iliyopatikana kupitia Climate U itaendelea kusukuma hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi barani. Brenda Nyongesa, Ninga Keyo.